kuna wengi ambao wana macho lakini kuona hawaoni. Na mimi nawaambia wale ambao wako na macho waangalie si mbali, lakini waangalie katika mji wa Nairobi, waone vile maendeleo inakuendelea. Hapa hapa tulipo, kiangalia nyuma yenu, mnaona manyumba ambao wakati wa utawala wa Beberu haikuwako. Ukiangalia mbele yenu huko utaona vile vile mambo ambayo hayakuwako wakati wa utawala wa Beberu. Na mimi nasema kwamba ukiwa na mambo kama hayo, unaonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulikuwa tunahitaji, tulikuwa na kiu ya kuwa watu huru.